حمدا كثيرا كما أمر. أحمدك يا الله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أما بعد، نقولني tukiwa tunakwenda katika sehemu ya nne kama tulipotoka, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tulizungumzia rehema ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo tulipoizungumzia rehema, tukasema ndani ya rehema ya Allah ambayo amemteremshia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitu imani, tukasema fa in aminu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw iman. Sasa ndugu yangu, baada ya kuleta neno iman, tunaingia katika neno ikhlas, yani kile ambacho unachokifanya ambacho katika njia ya kwenda kumuomba Allah, fanya kwa ikhlas, kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Allah anasema wama umiru, wala hawajaamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada nyewe. Mukhlisina lahu ddin, wawe wanafanya kitu kwa ikhlas. Maana yake kama unakwenda kumuomba Allah, kumuomba kwako kuwe kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Maana wengine imefikia kipindi mpaka tumekata tamaa, unapelekwa katika suala la dua, yani unapelekwa moyo wako, ndio basi nimeomba sana, sidhani kama nitafanikiwa, nimeshatumia madawa mengi, sidhani kama nitafanikiwa. Watu wenyewe siku hizi waongo, si wa kweli, sidhani kama nitafanikiwa. Mungu anasema nuwalihim ma tawalla. Mungu anakupeleka kule kule ulipoelekea. Ukiona kwamba unafanyiwa dua, uko baina wa baina, sidhani kama nitafanikiwa, basi na Mungu atakupeleka huko huko, sidhani kama nitafanikiwa. Fanya kwa kitu ambacho kinachoitwa ikhlas. Wewe moyo wako unafanya kile kitu kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Allah. Mimi nasomewa dua hii, tena nasomewa kwa ajili ya Allah, na nitapona kwa ajili ya Allah. Moyo wako umefunguka kabisa kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lazima upone ndugu yangu. Ndugu yangu, tiba kokote ukienda, nenda kwa kitu kinachoitwa ikhlas. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.